Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu, ndugu zangu, watu wa Mangulingwa TV na afya iliyokuwa bora, marafiki zangu wote ambao Mangulingwa TV tunaendelea masomo mazuri kabisa, tiba za asili hizi na afya iliyokuwa bora. Na hii leo nimekuja hapa kuleta somo zuri sana kutokana na faida za huu ubani. Na ubani wa leo ndio ubani wenye majina mengi, ndio ubani wenye sifa nyingi, ndio ubani wenye kazi nyingi, na ndio ubani ambao da ukiuangalia unaweza kwa udharau, una sura mbaya kupindukia, upo katika mazingira mabaya kwa kweli. Ubani unafahamika kwa jina la ubani mchafu, ubani shari, ubani kawaida, ubani maombi, ubani dua. Naelewa vizuri hapo eh? Ubani mchafu, ubani maombi, ubani kawaida, ubani shari, ubani mausi, ubani dua na kadhalika. Una majina mengi sana huu ubani. Lakini yote ni kuomba tu kama uja subscribe, usahau kusubscribe. Lakini kumbuka ya kwamba hizi ubani huwa kazi zake zinashabihiana shabihiana. Ukikuta kazi ya ubani hii inaendana na ile, basi tambua ni kitu cha kawaida sana hicho. Kwa maana hata kwenye harusi ubani maombi unaweza kutumia kufungisha ndoa. Hata kwenye misiba ubani maombi unaweza kutumia. Hata bila ubani kuuchoma unaweza pia kusoma hitima au 40 na 40 kaenda. Kwa wale ambao wenye kuamini 40 au hitima, kwa watu ambao wasiamini 40 au hitima, unaweza pia kachukua dua yako kasoma tu mwenye nyumbani kwako bila kutumia ubani wala bila kutumia hii kuchoma dawa au kuchoma ubani. Kwa hiyo kwa yote yule mwenye kuamini kwa imani yake amwelekee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsaidia insha Allahu Taala. Sawa? Huu ubani ambapo ni maombi au bani dua, jina lake huwa linaakisi sana the way jinsi ilivyo. Ni ubani ambao watu wengi hutumia sana kuombea dua. Kuna watu ambao kwa imani zao washaamini kwamba ili asome dua, dua lake ni limeenda sana, achukue moto wake kembele, achukue ubani wake atie katika ule moto afu aanze kuchoma kae chini amlee Mwenyezi Mungu. Ingawaje kufanya hivyo sio ni lazima, unaweza kaa chini bila kuwa na ubani ukasoma. Sawa? Lakini hatupo katika kuleta ikhtilafu za madhehebu. Pointi msingi ni kwamba tupo hapa katika hali ya kuelekeza watu faida au kazi za huu ubani. Unatumika vipi? Baadhi ya watu hutumia huu ubani maombi au ubani kawaida katika hali ya kuitia majini. Sawa? Mtu anakaa chini anaita majini. Anahitaje kwa namna gani? Sio kesi yangu. Isipokuwa kuna vitu huwa vinachanganywa, baada ya kuchanganywa kuna kitu kinafanyika. Baada kutengeneza seko yao, atengeneza seko ile duara, kwanza atengeneza duara, then baada duara huwa kuna star inachora mule, kuna mishumaa inazungushiwa, kuna kadha kadha yanaandikwa, then baada hapo ule ubani unawekwa sehemu, unakuwa unachomwa kwa maonyo maalum. Pembeni kunakuwa na kioo, kuna vitu vingine vinafanyika fasiri. Sitaki kufundisha hilo, ndio maana nasema hii mada nisizunguze sana, mlango nisifungue. Kisha baada ya hapo ndipo wanaanza kuita majini kwa mahudamu fulani anamtaka yeye, anamuita. Sawa? Anazungumza nao. Sema la vizuri hapo katika mazungumzo ya aina hiyo. Kuna watu ambao wanatumia kuita majini katika vioo, kuna watu ambao wanatumia, wanaofikia zaidi katika masuala mengine hayo ya kufuru, huwa wanakutana nao kabisa viumbe katika hali ambayo ya kibinadamu, katika hali tofauti tofauti, lakini katika chumba chenye giza kinene. Sawa? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa hiyo huu bani maombi baadhi ya watu hutumia sana kuitia majini au kuwaitia maruhani. Sawa? Lakini kuna wengine hutumia sana huu bani maombi katika hali ya kuombea dua ya kawaida tu, mtu anakaa anasoma dua na kadhalika. Lakini istoshe kuna baadhi ya watu ambao hutumia huu bani maombi kula kwa kesi ile ambayo ya masuala labda sengine ya figo, au katika kesi ya masuala ya kibofu hutumia sana huu bani maombi kuchemsha, kisha na kuwa ni mwenye kuunywa yale maji yake. Ni dawa nzuri sana huu bani maombi. Lakini kumbuka mda mwingine wanaita bani shari. Bani shari maana yake ni kitu gani? Kwa maana katika zile kesi zingine za shari shari huwa wanautumia pia huu bani maombi katika hali ambayo ya kwenda kumfanyia mtu kitu kibaya, hasa mtu ambaye kamdhulumu mtu, huwa pia wanatumia huu ubani maombi. Simulia vizuri.
Lakini istoshe ubani dua kivipi? Kuna wengine hutumia kuombea dua. Lakini istoshe kuna ubani utabanisha mchafu. Kwa watu wengine ambao ni wachafu chafu pia hutumia huu ubani katika hali ambayo tofauti kabisa. Huko tazama sifungu kabisa. Isijikuta mtani mwingine. Katika hali kwa nzuri zaidi, ubani in short hutumika sana kuitia majini, hutumika sana kuombea dua, hutumika sana katika hali ambayo ya kufunga baadhi ya majambo na kufungua baadhi ya majambo. Kupitia huu ubani maombi. Ni kuomba tu ndugu yangu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Kuna somo lingine nitakuja nitakaa chini nitachuja baadhi ya vitu vya kuzungumza na nitazungumza zile pointi ambazo ni basic. Zile pointi ambazo ni nzuri sana tazozungumza kuhusiana na huo ubani wa maombi au ubani dua au ubani kawaida ili tupate kuona vizuri kabisa kwa usahihi zaidi. Ni kuomba tu kama bado subscribe usahau kusubscribe ili ndapoposti video nyingine upate kufikia kwa wakati zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.